nipatiwe mtoto wangu, nipatiwe mtoto wangu, nipatiwe mtoto wangu. Nikiitisha mtoto wangu naitwa mchawi, mimi nikiitisha mtoto wangu naitwa muuaji. Kaime, nipatiwe mtoto wangu. More than 15 years ulipeleka mtoto wangu US. Kai, mimi wa serikali nisaidie. Mimi Ruto nisaidie nipate mtoto wangu. Mimi nisaidie, nisaidie nipate mtoto wangu. Kai. Mimi nimeambia Kibera, Kibera nimekuambia hivi. Na nimekuambia hivi nikiwa mbele ya Mungu. Mimi nataka mtoto wangu. More than 15 years. Mtoto wangu sijaimuona. Hajaongea na mimi. Akiongea na mimi unamthreaten. Sasa hii nimeona brothers wako wameanza kunithreaten kuniua. Mimi nimesema huyo mtoto uniletee mtoto wangu. Sitaki uniletee mtoto kama amesoma. Sitaki mtoto wangu uniambia ati anasoma. More than 15 years huyo mtoto alikuwa amekuwa akisoma. Mimi nataka mtoto wangu. Na nimekuambia afadhali nikufe. Mimi nimejitolea. Nimejitolea kukufa kupona mpaka nione huyo mtoto wangu. Na utajua mimi ndiye niliza huyo mtoto. Unatuma brother zako mpaka wanithreaten kuniua. Kwani mimi si Mkenya? Mimi nataka kuona mtoto wangu. Na sitaki asome, na sitaki mtoto amesoma. Wacha akuje huku Kenya tukure mafi. Kama sisi tunakuranga mafi, wacha akuje huku tukure mafi. Hawezi kaa na mtoto more than 15 years. Ukimthreaten, ukimfungia huko, ati haezi niongelesha. Kwani wewe ni nani? Nobody is above the law. Mimi nipatie mtoto wangu. Sitaki hata aniongereshe, wacha arudi Kenya, sitaki, wacha arudi huku Kenya, wacha akuje akule hiyo mafi tutakuranga. Mutumia uyu uikaine ta Amerika Munguna na uria ukoretwo akirira kuga ati ni arenda kuona mwana wake. Riu ni akioyete mwerekera mweru wa kuhoya thirikari na akaririra President William Ruto guku akimuria atuike wa kumutaithia nigetha akorwo akiona mwana wake. Kuona riria arakorirwo akiyumiria na gwecaria kihoto kia mwana wake, ni aragikorirwo agiukirirwo na kuingirirwo ni brother cia ex husband wake. Kuria Kamunguna aroiga ati brother cia ex husband wake ni maragikorwo makimwira ati kana kumuthurete na kumwira ni mekumuraga. Riu Kamunguna agakiuria thirikari ituike ya kuingirira, na mundu wothe wi thirikari ni wina uhoti wa kumutaithia matuike ya kuingirira nigetha aone kihoto kia mwana wake. Kuria Kamunguna aragikorirwo akiaria na akiuga ati riu darabatara tu o kwaraniria na mwana wake, no ni arabatara mwana wake agicoke Kenya na nigetha agikorwo agiikarania nake, kuona ni atunyirwo wendo wa kurera mwana wake. Kuria agikoretwo akiaria na kuga ati mwana wake atunyirwo kana athire na baba wao ena miaka mugwanja, na kuma athie na baba wao ni miaka 15 atari aria kana gukorwo akiona mwana ucio wake. Riu arakiuria thirikari o undu umwe na President Ruto makorwo makiingirira ndeto ino na kumutaithia kuona muturire wake arakiuga riu wi hatikaine, kuona arakiuga ati ni agikoretwo agithiretenwo ni famiri ya muthuri wake kana uria wari muthuri wake. Nie ngakwira ati ndeto ino uririkane ti murugamo witu, no ni murugamo wa Amerika Munguna kana Kamunguna TV niwe ugikoretwo akiaririria ndeto ino, na tugagitikia ati no arikiona mwana wake kana no agukiona kihoto gia kuona mwana wake. Ngakwihoya uthie na mbere na guturumirira, na nigetha tukorwo tugithie na mbere na gukurehera maya na mangi mai toria megukorwo makiyumiria kana uria megukorwo magithie na mbere na tukiona kana eri aya ni megugikorwo magikiaraniria. Subscribe, share and comment.